kuangalia namna ya kucheki kupima capacitance kwenye capacitor na pia kuangalia kama ni mbovu au ni nzima. Okay. Tuna hii capacitor ambayo ni microfarads 10 microfarads 400 volts. 10 microfarads 400 volts. Maana kitu tuna expect tutakapoipima kwenye multimeters itupatie values ya capacitance yenye iliyokuwa katika hii range ya 10 microfarads. Kwa hiyo tutaipimia hapa. Sasa inalingana na hiyo multimeter yako kama ina units za capacitor. Kwa hiyo uta place hapa katika 20, afu zeni ini positive terminal, negative terminal, positive to negative. Tibidi uitulize. Ni 8.97, 8.97. Kwa hiyo hiyo ndo capacitance yake. Kwa hiyo unagundua kuwa bado inapiga kazi vizuri, haina shida. Ukicheki hii ni 220, maana yake ukiangalia hapa unit zetu, scale zetu hapa hazitatuwezesha kuipima 220 kwa sababu lazima ita display over limits, kwa sababu unapima mzigo mkubwa compare na kipimo chenyewe. Unaona? Kwa sababu hii huko ni ina values kubwa compare na hii. Kwa hiyo lazima itaandika hiyo over limits. Hapa tuna 3.8 microfarads. Hii tunaweza tukaipimia hapa kwa sababu ni ndogo kwa 20. Ambayo inatupa 3.98. Ni 3.956 au 6. Hii ni 220 microfarads 16 volts. Na yeye itakuwa ni ngumu kuipima, itakuwa ni ngumu sababu units zake hapa, units zetu zinaishia kwenye 200, hii 220, kwa hiyo lazima itakuwa ni over limit. Kwa hiyo haiwezi ikapimwa. Hii ni 3.3 400 volts, 3.3 microfarads 400 volts. Tachikia hapa, inaonyesha ni 3.89, imezidi hadi kiwango ambacho kipo.